Kuna Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka madhabahu ya studio za Ukoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga, Morogoro, Tanzania. Na kinakuwa hewani siku za Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 ya usiku. Pia kinakuwa hewani siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo kunakuwa na somo linalorudiwa. Lakini pia, mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu unaweza kukutana nayo katika mtandao. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, pia tunakuwepo. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ninakukumbusha kwamba Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunakuwepo kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kujibu maswali yako ya kibiblia, kupata ushauri wa kiroho, na pia kupata mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Maelekezo namna ya kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise kwa namba 0784 769 223. Pia nipende kurudia tangazo ya kwamba Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tutakuwa na kongamano la siku tatu la maombi. Siku tatu ambazo ni tarehe 25, 26 na 27 mwezi wa Novemba mwaka 2021. Kongamano hilo ni maombi kwanza ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukubali kulirudia tena taifa la Tanzania baada ya ile toba tuliofanya hapo hapo Mispa tarehe 18 Septemba 2021. Kwa tutakuwa tukimimina shukrani kwa Mungu kwamba toba ile aliikubali na akawa amegairi mabaya ambayo yalianza kujitokeza waziwazi kabisa, na sasa anairudia Tanzania. Lakini pia katika maombi hayo ya siku tatu tutakuwa tukimrudishia Mungu taifa la Tanzania. Maana mojawapo ya matatizo ilikuwa ni kwamba, au mojawapo ya ukengeufu, tulilichukua taifa tukalikabidhi kwa miungu. Lakini baada ya toba ile na Mungu kuikubali toba, basi amekubali kuirudia Tanzania. Hivyo ni wajibu wetu kulirudisha taifa mikononi mwake. Maana ni sisi tuliliondoa tukapeleka kwa miungu, na hivyo ni sisi tutalitoa taifa kwa miungu tulikolipeleka na kumwambia Bwana, hili hapa taifa la Tanzania, anza nalo upya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tulisema pia katika hizo siku tatu tutakuwa na maombi ya kujipatanisha na mwaka 2022 katika ngazi binafsi, ngazi ya familia na ngazi ya taifa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Usikose hizo siku tatu, weka diary yako vizuri. Novemba tarehe 25, 26 na 27. Kila siku tutakuwa tukikutana kwa masaa manne, saa 4 mpaka saa 8, na mwisho wa kongamano utakuta tumekuwa na kongamano kwa muda wa masaa 12, namba ya serikali ya Mungu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunatoa tangazo hili mapema kuwaruhusu na kuwawezesha Watanzania wanaoishi nje ya nchi kufanya maandalizi ya kutosha waweze kuhudhuria kongamano hili. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuombe. Ee mkamilifu wa maarifa, Yahwe ndilo jina lako. Lihimidiwe jina lako tukufu, lililotukuka kuliko baraka zote na kuliko sifa zote, katika jina la Yesu. Wakati huu tunakushukuru kwamba uko tayari kunena nasi. Jina lako litukuzwe milele na milele. Amina. Shujaa wa msalaba ainuliwe.
kukuletea kipindi hiki leo ambapo tunaingia katika sehemu ya tatu ya somo linalosema aina za maombi. Leo ni sehemu ya tatu. Katika studio hizi yupo mwinjilisti Godfrey Bakuza ambaye ni msimamizi wa kipindi, lakini pia yuko nyuma ya kamera yetu. Na mimi utakayekuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja. Kwa pamoja tunakualika usafiri pamoja nasi katika aina za maombi sehemu ya tatu. Katika sehemu ya kwanza na ya pili tuliangalia aina tano za maombi. Tukasema kwamba kuna maombi ya kumsifu na kumtukuza Mungu, kuna maombi ya kushukuru, kuna maombi ya mamlaka au ya kuamuru na kuagiza. Aina ya nne tukasema kuna maombi ya kusihi. Aina ya tano tukasema kuna maombi ya kulia. Kwa hivi leo katika sehemu ya tatu tunaingia katika aina ya sita ya maombi ambayo tutahitaja kuwa ni maombi ya kupeleka hoja yenye nguvu. Haleluya. Maombi ya kupeleka hoja yenye nguvu. Tunasoma katika Isaya sura ya 41 mstari wa 21. Isaya 41 mstari wa 21. Neno linasema, haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Shujaa Msaba inuliwe. Unapokwenda mbele za Mungu kwa maombi, iko namna nyingine au aina nyingine ambapo Mungu anachotaka kusikia kutoka kwako ni hoja yenye nguvu. Hapa si swala la machozi mengi, si swala la maneno mengi, anataka hoja yenye nguvu. Shujaa Msaba inuliwe. Ukisoma andiko hili kwenye tafsiri la Biblia ya Kiingereza, kwenye New King James Version, NKJV, anasema hivi, present your case, say the Lord, bring forth your strong reasons, eh? Hoja yenye nguvu, bring forth your strong reasons. Kwa hile hoja yenye nguvu, kwenye New King James anatumia neno strong reasons, yani sababu zenye nguvu. Yani kama una sababu yoyote ya kumomba Mungu hicho unachoomba, yeye anataka sababu yenye nguvu. Labda tutumie lugha ya kinabakuza, anataka sababu yenye mashiko. Yani sio unaenda tu, Mungu mimi nataka hiki bwana, Mungu yule mbona ulimpa? Strong reasons, sababu zenye mashiko, hoja yenye nguvu. Ndicho anachotaka kusikia. Unapeleka hoja yenye nguvu kumweleza Mungu kwa nini akufanyie hicho kitu. Hoja yenye nguvu. Masikio yake Mungu katika hilo jambo au katika hiyo hali ya maombi yako, masikio ya Mungu yameelekezwa kutaka kusikia hoja yenye nguvu. Strong reasons, sababu zenye mashiko. Kwa nini unaomba hicho kitu? Sio kwa sababu na mwingine kapewa. Hoja yenye nguvu. Ukienda kwenye tafsiri nyingine ya Kiingereza, GNB, Good News Bible, Biblia habari njema, kwa Kiingereza, andiko hili linasema, present your case, bring the best arguments you have. The best arguments. Mungu anataka the best arguments. Hoja zenye nguvu, yani best manake ni kwamba umeshachuja, umeshajua, yani hakuna tena zaidi ya hapo nini? Sababu za kimsingi za wewe kupewa hicho kitu. The best arguments. Hataki malumbano tu ya ovyo ovyo. Hataki sababu za ovyo ovyo. Anataka sababu ambazo ni za juu kabisa, the best.
Yani baada ya hapo, juu ya hapo hakuna tena sababu. Ndicho anachosema Mungu kwenye Good News Bible. The best arguments. Hasa hiyo ni aina ya sita ya maombi. Kupeleka hoja yenye nguvu. Kupeleka strong reasons. Kupeleka the best arguments. Kwamba wewe unapoomba hiki kitu, sababu yako ni nini? Na hiyo sababu iwe ndio imefika, yani baada ya hapo hamna tena sababu. Shujaa msahaba ainuliwe. Yani kuna watu wanazoelea tu kwenda mbele za Mungu. Mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Eti tu kwa sababu kuna Mathayo 7:7. Ombeni mtapewa. Ni siku zote taa miguu inakwambia. Neno la Mungu ndio sheria mama. Hata ukienda kwenye vitabu vya sheria ya nchi zinazotumika wapi kwenye mahakama mbalimbali. Hakuna kifungu cha sheria kinasomwa peke yake. Vifungu vya sheria hasa inapokuja kutoa hukumu. Vifungu vya sheria huwa vinategemeana. Hakisomwi kimoja peke yake. Hakimu au jaji atakwambia kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba kijifungu kikisomwa kwa pamoja na kifungu cha sheria namba na kijifungu kwa pamoja. Kwa vifungu vya sheria vinasomwa kwa pamoja. Nasi tunajua kwamba neno la Mungu ndio sheria mama. Kwa uwezo kaenda mbele za Mungu na kifungu kimoja cha sheria kinachosema ombeni mtapewa. Hiyo ya lazima isomwe kwa pamoja na nini? Isaya 41:21. Yaani uwezi kwenda na Mathayo 7:7 peke yake. Unaenda na Mathayo 7:7, ombeni mtapewa. Unaenda na kifungu kisomeke kwa pamoja na kifungu cha Isaya 41:21. Lete hoja yenye nguvu. Yaani hiyo unayosema nimekuambia, yaani hapo Mungu anakuambia, "Okay, mimi nimekuambia omba utapewa." Lakini hoja yenye nguvu ni nini? Shujaa msahaba inuliwe. Watu wanasema, Mungu amesema ombeni mtapewa. Lakini kuna vifungu vya sheria vingi lazima viende kwa pamoja na Mathayo 7:7. Sio yenyewe tu. Kwa hiyo Mungu anataka katika aina hii ya maombi uende na hoja yenye nguvu. Strong reasons. The best argument. Ni nini? Yaani kinachokufanya uombe hiki kitu? Unahalalishaje? Yaani kwa maneno mengine Mungu anataka ueleze uhalali wa wewe kupewa hicho kitu. Hoja yenye nguvu. Shujaa msalaba ainuliwe. Utakumbuka ushuhuda wangu wa kudai wa kwamba nilikuwa nimepungukiwa ada ya mtoto. Siendi zaidi hapo. Unaukumbuka huo ushuhuda kwa wale wasikilizaji wa siku nyingi. Ada ya mtoto imepungua. Shilingi za Kitanzania milioni 150 kwa wakati ule. Kwa dola za Kimarekani zilikuwa dola za Kimarekani 100,000. Sina. Lazima zilipwe ndipo mtoto aendelee na masomo. Nikapeleka mbele za Mungu hoja zenye nguvu. Nikapeleka mbele za Mungu strong reasons. Sababu zenye mashiko. Nikamwambia Mungu, mimi nakuja mbele zako, ninahitaji ada ya huyu mtoto kiasi hicho. Katika kitabu cha Mithali, yani hapa si habari ya ombeni mtapewa peke yake. Hoja yenye nguvu ni nini? Nikamwambia Mungu, katika kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 17 umesema hivi: amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Pigia mstari neno hukopesha. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Pigia mstari neno atamlipa.
Aleluya. Shujaa msaba inuliwe. Kuna kukopesha, kuna kulipa. Nikamwambia Mungu ukumbuka. Nikaanza kumorozeshea watoto yatima. Nikamorozeshea watoto wasiokuwa yatima lakini watoto wenye mazingira magumu. Ambao nimewahi kubeba mzigo wa kuwalipia elimu yao ya msingi mpaka sekondari, wengine mpaka vyuo. Nikamwambia Mungu kumbuka fulani. Nikaanza na wale yatima. Nikawataja wengine nikawasahau. Nikamwambia Mungu wewe unawajua hata kama mimi sikumbuki majina lakini wewe kumbukumbu si unayo? Kumbuka ni yatima wangapi nimewalipia ada. Na leo hii wana nafasi nzuri serikalini. Yaani hakuna mtu nimemlipia ada katika shule ya msingi, sekondari, chuo akaishia tu hewani. Wote wameshika nafasi nzuri. Wako wakuu wa shule za sekondari. Wengine saizi maprofesa. Wengine si wakuu wa taasisi gani. Ni yatima ambao niliwalipia. Nikamwambia Mungu akumbuke wale. Kumbuka. Sasa neno linasema wewe ni baba wa yatima. Haleluya. Tunazungumzia maombi ya hoja yenye nguvu. Mungu wewe ni baba wa yatima. Na kwa habari ya wale watoto wengine ambao nimewahi kuwalipia hawakuwa yatima, lakini walikuwa katika mazingira magumu. Na neno linasema amhurumiaye maskini. Nikawahurumia. Sio watoto wa kabila langu wala watoto wa ndugu zangu. Yaani hao sio sina uhusiano nao wowote wa damu. Shujaa msaada inuliwe. Nikamkumbusha hayo mambo yote. Nikamwambia Mungu, hapa nina makundi mawili ya watu. Niliwahurumia maskini, nikawalipia ada. Lakini pia niliwachukua watoto wako, wewe ni baba wa yatima. Kwa wale yatima wote niliowasomesha, niliowalipia elimu yao. Kuna mwingine saizi katika watu kuna daktari bingwa upasuaji yuko Muhimbili pale. Shujaa msaada inuliwe. Na alifanya vizuri masomo yake ya udaktari kiasi kwamba wamemchukua kuwa mwalimu. Ni mmoja wa walimu katika kile chuo kikuu cha tiba cha Muhimbili. Nilimsomesha. Shujaa msaada inuliwe. Nikamwambia angalia mtu kama yule anapolisaidia taifa saizi. Mtoto wako yule. Yako matunda. Utakumbuka katika Yohana. Oh, shujaa msaada inuliwe. Yohana ngapi ile? Nadhani ni Yohana 15, Roho Mtakatifu anisaidie tupate haraka. Tunajenga hapo hoja yenye nguvu. Nilikuwa najenga hoja yenye nguvu. Namwambia Mungu my strong reasons. Namwambia Mungu my best argument. Kwa nini alipe ada ya yule mtoto? Ya, Yohana 15 mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Shujaa msaada inuliwe. Mungu anatuchagua tuzae matunda. Matunda yanayokaa. Ili tukiomba neno lolote kwa Baba aweze kutufanyia. Nikamwambia Mungu, angalia huko mbinguni kwenye kapu langu la matunda, huoni matunda pale Muhimbili yakilifanyia kazi taifa? Huoni matunda? Naleta hoja yenye nguvu. Kwani kawa nina mambo kama matatu, nakufupishia tu hili jambo ili tuendelee na aina nyingine ya maombi. Nikamwambia Mungu, niliwahurumia maskini nikawalipia ada. Mungu, niliwahurumia maskini nikawalipia ada, na sasa matunda yapo yanaonekana. Ninajua huko mbinguni kapu langu la matunda liko na matunda. Kwa ninachoomba nifanyiwe, nina haki ya kufanyiwa kwa sababu ndivyo neno linavyosema. Tukizaa matunda yanayokaa, yanayoonekana. Lolote tunaloomba tunafanyiwa.
Lakini lingine Mungu, yatima niliowasomesha ni watoto wako. Lakini lingine Mungu, umesema katika Wagalatia 6 mstari wa 7 ule mpaka wa 10, pale neno linasema Mungu hadhihakiwi, na wala msidanganyike, apandacho mtu atavuna. Hoja yenye nguvu hapo inaendelea mbele za Mungu. Ninaomba ada ya shilingi milioni 150. Apandacho mtu atavuna. Kwa hiyo kwa kadiri tutupatavyo nafasi, tuwatendee watu wote mema, hasa jamii ya waaminio. Maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Nikamwambia Mungu, hoja yangu yenye nguvu, huu ni wakati wangu wa kuvuna ada. Nilipanda ada, lazima nivune ada. Huu ni wakati wa mavuno kwangu. Umesema wewe mwenyewe, wewe hudhihakiwi. Anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda miparachichi, uwezo ukavuna mananasi, utavuna maparachichi. Ukipanda migomba, utavuna ndizi, uvuni mahindi. Mungu, nilipanda ada. Shujaa msaada inuliwe. Nilipanda ada, hoja yangu yenye nguvu, nilipanda ada. Sikuzimia roho, kwa maana kwamba nimeendelea kupanda hicho kitu. Na kwa hiyo huu ni wakati wangu wa nini? Wa kuvuna. Natakiwa kuvuna ada. Nilipanda ada, lazima nivune ada. Halafu umesema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Hiyo tulisema ni nini? Mithali 19:17. Nikamwambia Mungu, niliwahurumia wale watoto wako, wesi baba wa yatima, nikawahurumia. Haleluya. Nikawalipia ada. Wenye mazingira magumu nikawahurumia, nikawalipia ada. Kwa hapa kuna maswala matatu hivi. Kuna kuvuna kwa sababu nilipanda. Nilipanda ada, lazima nivune ada. Sio kitu kingine. Hapa mimi, Mungu, hoja yangu yenye nguvu, nilipanda ada, lazima nivune ada. Na wewe Mungu umesema hudhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yake ni nini? Wewe Mungu hukai kwenye kiti cha enzi, unangoja kudhihakiwa. Kwa namna gani? Ikiwa mtu anapanda kitu alafu havuni kutokana na alichopanda, maana yake Mungu amedhihakiwa. Hello. Rudi kwenye Galatia 6, anzia mstari wa 7. Msidanganyike, kwa maana Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yake mtu akipanda kitu alafu asivune sawasawa na kupanda kwake, haina maana nyingine, ni kwamba Mungu amedhihakiwa. Nikamuliza Mungu, ndio napeleka hoja yenye nguvu. Nikamwambia Mungu, ina maana wewe umekaa hapo unangoja kudhihakiwa? Mbona haiwezekani? Umesema wewe hudhihakiwi. Na kudhihirisha kwamba wewe hudhihakiwi, apandacho mtu lazima avune. Dhihirisha sasa kwamba wewe hudhihakiwi. Nilipanda ada, lazima nivune ada. Wewe si udhihakiwi. Apandacho mtu si ndicho anachovuna. Nilipanda ada, navuna ada. Ni wakati wa mavuno. Jambo la pili hapo nikasema, wewe Mungu ni baba wa yatima. Na umesema mtu anayemhurumia maskini humkopesha Bwana, nawe Bwana atamlipa. Mungu, nilikukopesha. Kambia mzee wa siku, yani hapa hunitoi. Nilikukopesha. Si niliwahurumia maskini? Niliwahurumia maskini, nikawalipia ada. Kumbe ulikuwa mkopo. Wanaenda tukakope kwenye vikoba. Watu tunamkopesha Mungu. Kwenye vikoba mnarushana kila siku kwenye upatu, watu wanakusanya hela, yule anayekaribia kulipa huyo kaondoka na furushi. Mkopeshe Mungu. Mungu hawezi kukuruka, Mungu hawezi kukugeuka. Shujaa msaada inuliwe. Nikamwambia Mungu,
yale yote nilifanya kwa mujibu wa neno lako nilikuwa nakukopesha. Na umesema kwenye hiyo Mithali 19:17 kwamba humkopesha Bwana naye Bwana atamlipa. Nilipe sasa. Ah, yani haya sio maombi ya tafadhali. Ni hoja yenye nguvu. Hii ni hoja yenye nguvu. Hapa unapeleka strong reasons, sababu zenye mashiko. Unapeleka the best arguments. Yani baada ya argument hiyo hakuna zaidi hapo. Nikamwambia Mungu, nilikuwa nakukopesha kwa mujibu wa neno. Sasa nilipe. Ule ulikuwa mkopo. Nasomesha yatima, mkopo. Nasomesha wenye mazingira magumu, ni mkopo. Na umeahidi kunini? Kulipa. Nilipe sasa. Bwana Mungu, sasa nilipe. Nilikukopesha, nilipe. Nikampeleka Mungu kwenye Hesabu sura 23 mstari wa 19. Hesabu 23 mstari wa 19 ambao unasema Mungu si mtu hata anene uongo. Nikamwambia Mungu, wewe si mtu, uwezi ukanena uongo. Uliposema kwamba amhurumiaye maskini anakukopesha wewe, na kwamba wewe utamlipa, wewe si mtu hata useme uongo. Maana yake ni hiyo hiyo. Aliyemhurumia maskini alikukopesha. Mimi niliwahurumia nikakukopesha. Na umesema matokeo yake lazima ulipe. Nilipe. Sikiliza, kulikuwa na maombi ya kusihi, si ndio? Aina ya ngapi sio ilikuwa ile ya maombi? Aina ya 4. Tulisema kusihi. Hii sio kusihi. Hoja yenye nguvu. A strong argument. Huh? A strong reason, the best argument. Hapa ni hoja yenye nguvu. Nikamwambia nilipe, nilikuwa nakukopesha. Na wewe si mwanadamu hata useme uongo. Kwa ulichosema umesema. Huu ni muda wa kunilipa. Nikampeleka tena Mungu kwenye hoja yenye nguvu, kwenye andiko linalosema kwamba kwenye andiko linalosema kwamba asiye haki hukopa wala halipi. Unalijua hilo, umeshakutana nalo. Asiye haki hukopa wala halipi. Nikamwambia Mungu, ninachojua wewe ni Mungu mwenye haki. Wewe ni Mungu mwenye haki. Kwa hiyo ulipokopa kwangu, kulipa lazima unilipe. Ni yule asiye haki tu ndio anakopa alafu halipi. Lakini mimi neno linaniambia wewe ni Mungu mwenye haki. Kwa wakati na kukopesha ulikuwa mwenye haki, na bado ni mwenye haki, na milele yote ni mwenye haki. Wewe Mungu haupo kwenye kundi la wasio haki. Leo nilipe. Nilipe, nilikukopesha. Wewe ni mwenye haki. Ni asiye haki tu ndio huwa halipi akikopa. Sasa Mungu, hoja yangu yenye nguvu ndio hiyo. Wewe ni mwenye haki. Ukikopa unalipa. Asiye haki tu ndio ambaye akikopa halipi. Nilipe sasa. Na ninachokudai ni ada. Nilikusomeshea watoto wako. Ni zamu yako kunisomeshea mtoto wangu. Wale yatima ni watoto wako kwa mujibu wa Biblia. Ha? Mungu baba wa yatima, mume wa wajane. Nikamwambia Mungu, hapa sizungumzii wajane. Nazungumzia watoto wako yatima. Niliwalipia ada, ulikuwa mkopo. Wewe ni mwenye haki. Asiye haki ndio huwa alipi. Nilipe sasa. Shujaa saba inolewe. Eh, tunaongelea nini? Aina ya 6 maombi kupeleka hoja yenye nguvu. Wewe usiende tuna Mathayo 7:7. Hoja yenye nguvu. Kuna jambo linakusumbua sana, umelipeleka mbele za Mungu mpaka unamsingizia Mungu kuwa hasikii. Tangu lini Mungu hasikii? Kuna nyakati kweli hasikii, hamsikii mwenye dhambi. Lakini kama umefanya toba yako vizuri, uko mbele za Mungu umefanya toba, kwa nini asikusikie? Mungu anangoja hoja yenye nguvu kwenye hilo jambo ambalo unasema, yani mimi Mungu hata hanijibu. Nimeomba wewe, nimeomba, umeomba, hoja yenye nguvu iko wapi? Mungu anataka hoja yenye nguvu. Peleka mambo ambayo ni hoja yenye mashiko.
Shujaa msaba inuliwa. Ndugu, kwa haya ambao walishasikia huu ushuhuda, ada ilipatikana. Ada ilipatikana. Sio kwa ndururu, sio kwa chururu ndogo ndogo. Yote milioni 150 kwa mara moja. Sikupewa mkononi. Mungu alimwagiza mtu. Mungu alisema na mtu na yule mtu akaelewa kwamba huyu ni Mungu anayeongea. Mungu akamwambia mtu lipa ada ya mtoto wa Sabina kwenye chuo fulani inchi fulani. Lipa haraka. Ni kiasi kina yule mtu alilipa yote. Na mtoto akaendelea na masomo na kumaliza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Aina ya saba ya maombi. Ni maombi ya kumkumbusha Mungu. Maombi ya kumkumbusha Mungu. Putting God to remembrance. Isaya 43 mstari wa 26. Isaya 43 mstari wa 26. Anasema hivi Mungu. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako. Upate kupewa haki yako. Ukiangalia hii aina ya saba inaenda sambamba na aina ya sita ya kupeleka hoja yenye nguvu. Tumesema aina ya saba ni kumkumbusha Mungu kama anavyosema katika Isaya 43 mstari wa 26. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mungu anataka umkumbushe. Sio kwamba yeye anasahau. Anataka kuona kwa kiwango gani unamuelewa. Kwa kiwango gani unaelewa kanuni zake za kukupa hicho unachoomba. Anasema nikumbushe. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unayo haki mbele za Mungu ya kupewa hicho unachoomba. Lakini Mungu anasema eleza mambo yako. Hapo ndio kwenye mgogoro. Kwenye haya maombi ya kumkumbusha Mungu. Wengi wanakwama hapo. Yaani hawana chamashiko cha kumkumbusha Mungu. Unamkumbusha Mungu kitu gani? Anasema eleza mambo yako. Unaeleza yepi? Hapo kuna mgogoro. Wengi hilo ni eneo korofi tukitumia lugha waandishi wa barabara. Yaani hapo ni eneo korofi. Kwenye kueleza mambo, hivi mbele za Mungu unaeleza mambo gani? Shujaa msalaba ainuliwe. Ukiangalia nimesema kwamba aina hii ya saba na aina ya sita vinafanana sana. Ukiangalia ukikumbuka ushuhuda wangu huo wa ada, utaona kwamba vilikuwa vinafanyika vyote viwili. Nilikuwa napeleka hoja yenye nguvu na wakati huo huo ninamkumbusha Mungu na mweleza mambo yangu. Kwa hii aina ya sita na ya saba huwa vinaenda pamoja. Unapopeleka hoja yenye nguvu, wakati huo huo unamkumbusha Mungu na kumweleza mambo yako. Ndipo taa miguu inasema. Eneo korofi la wengi ni hapo kwenye kueleza mambo yao. Wanaeleza nini? Ili Mungu awatendee hicho kitu wanaeleza nini? Wewe unaeleza nini? Mungu akisema, "Hebu eleza mambo yako katika hili." Mimi kwa habari ya ada nilieleza mambo yangu. Nimesomesha yatima, somesha wasiojiweza, nimesomesha watoto wa mitaani. Mambo yangu naeleza pale. Na hiyo hiyo pia ikawa ni nini? Hoja yenye nguvu. Shujaa msaba inuli. Eneo korofi ni cha kumweleza Mungu. Mambo yetu yepi ambayo Mungu akiyasikia anasema hapa hakika huyu lazima apewe. Tukirudi kwenye mfano wa Hezekia ambapo tulizungumza habari za mfano Hezekia kwenye ile aina ya tano ya maombi ya kulia. Kwenye aina ya tano ya maombi ya kulia tulielezwa habari za mfalme Hezekia kwenye sura ya 38 ya kitabu cha Isaya. Sura ya 38 ya kitabu cha Isaya mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hatuna haja ya kusoma kwa sababu ndio tulisoma wakati ule kwenye sehemu ya pili ya somo hili
wakati tunaangalia aina ya tano ya maombi ambayo ni kulia. Sasa ukiangalia mfalme Hezekia kwenye hiyo Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa nane, ukaisome hiyo. Ukiangalia mfalme Hezekia alifanya aina tatu za maombi katika moja, katika tukio moja. Mimi ushuhuda wangu nimekuambia nilifanya aina mbili za maombi katika tukio moja. Nilipeleka hoja yenye nguvu, lakini wakati huo huo nikawa ninamkumbusha Mungu, ninaeleza mambo yangu ili nipewe haki yangu. Hezekia alienda hatua zaidi. Yeye alifanya aina tatu za maombi katika moja, 3 in 1. Ukisoma hiyo Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa nane, utamkuta Hezekia alifanya maombi ya kusihi. Alifanya maombi ya kusihi, alifanya maombi ya kulia. Haleluya. Tuseme alifanya aina nne. Alifanya maombi ya kusihi, alifanya maombi ya kulia. Wakati huo akafanya maombi ya kupeleka hoja yenye nguvu, na la nne akafanya hoja ya akafanya maombi ya kumkumbusha Mungu. Akaeleza mambo yake ili apewe haki yake. Tunasoma katika Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa nane. Tunaona Hezekia akilia, akisihi, akimkumbusha Mungu na kueleza mambo yake, na akipeleka hoja yenye nguvu. Anasema, kumbuka e Bwana nilivyoenenda kwa haki mbele zako. Anaeleza mambo yake. Kwa hiyo sio kwamba aina moja ya maombi inazuiliwa au inazuiliwa hiyo moja. Unajikuta katika tukio moja mbele za Mungu unatumia kwa mara moja aina tatu hata nne za maombi. Haleluya. Sasa tumesema katika hii aina ya saba ya kumkumbusha Mungu, eneo korofi kwa wengi ni kitu gani unamkumbusha Mungu? Akikuangalia huko kwenye kumbukumbu kule, haupo kabisa kwenye hiyo eneo. Akicheki matunda hakuna. Akiangalia sio kitu gani hakuna, unaeleza mambo gani? Hezekia alisema, kumbuka nilivyoenenda mbele zako kwa haki na kwa moyo wa kweli. Anamweleza Mungu akumbuke, hayo ndio mambo yake. Anaeleza na sadaka zake na nini. Shujaa msaada inuliwe. Wewe unaposema unaenda mbele za Mungu kwa aina hii ya saba ya kumkumbusha na kuhojiana naye, mnahojiana kipi? Anaposema eleza mambo yako upewe haki yako, Mungu yeye hazui ile haki. Anataka mambo yako umweleze, unamweleza yepi? Hezekia alieleza mambo yake alivyoenenda katika haki na kutenda yaliyo mema machoni pa Bwana. Wewe je, unayenisikiliza, unaeleza nini? Sio kila kitu kinaelezeka mbele za Mungu. Na wakati mwingine huna cha kueleza. Hujaenenda kwa haki. Umeshachanganya mguu mmoja kwa Yesu, mguu mmoja kwa Shetani. Unaenda na hoja gani sasa? Unamweleza mambo gani huyo Mungu? Unamwambia Mungu wewe nipe tu japo mimi nimekanganya. Mungu wa wapi? Hezekia alieleza mambo yake akasema, kumbuka nilivyoenenda kwa haki. Mungu akamsikiliza. Akampa na bonus. Unajua haya maombi yote yale ambayo Hezekia alichanganya aina nne, alilia, alisihi, alimkumbusha Mungu, alipeleka hoja yenye nguvu. Hayo yote Hezekia yeye alikuwa anang'ang'ana nini? Aongezewe miaka ya kuishi. Hakuwa na hoja nyingine. Lakini Mungu alichokuja kufanya, akampa bonus. Akamwongezea miaka 15 ya kuishi. Akampa ulinzi wa kimungu kwenye mji. Akasababisha mfano wa Ashuru asimfanye mateka. Anapata na bonus. Shujaa msaba inulio. Wewe una lipi la kueleza hasa mbele za Mungu? Mambo ya kueleza ni yepi? Watu wengi tunakwenda mbele za Mungu tunapungukiwa na tunakosa kabisa mambo ya kumweleza Mungu, kwa sababu ukianza kueleza ni aibu tupu, yanakurudia mwenyewe. Ndio kwanza Mungu yanamfanya nini? Anaziba masikio. Shamesema kwenye Isaya 59, sikio lake si zito hata sisikie, lakini dhambi zenu zimeziba masikio yake na kuficha uso wake hata sitake kusikia. Shujaa msaada ainuliwe. Aina ya nane ya maombi
ni maombi, ni maombi ya kuomboleza, ni maombi ya kuomboleza. Tunasoma katika Yeremia sura ile ya 9, Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 19. Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuomboleze ili macho yetu yachurizike machozi na kope zetu zibubujike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa katika Sayuni. Shujaa msaada inuliwe. Kuna maombi ya kuomboleza. Kuomboleza ni tofauti na kulia. Kuomboleza ni namna ya kuomba, ni tendo ambalo linaenda kama kimsiba msiba hivi. Kwenye Kiingereza maombi ya kulia tunasema ni weeping, lakini kwenye Kiingereza hicho hicho kuomboleza ni moaning au wailing. Sio morning ya asubuhi. Hii inaandikwa M-O-U-R-N-I-N-G, morning. Kuna U pale katikati. Usikose taya miguu. Najifunza pia na Kiingereza, kitakusaidia. Shujaa msaada inuliwe. Kumbuka unayo visa, una kibali cha kwenda duniani kote. Yesu kakupa kuhubiri injili. Ni muhimu kujua lugha hii, maneno mawili matatu. Shujaa msaada inuliwe. Kwa hiyo kuomboleza ni morning au wailing. Kulia ni weeping. Kwa haya ni matukio mawili tofauti. Yako maombi ambayo unaenda mbele za Mungu kwa kuomboleza. Na hapa tunaona Mungu akihimiza wanawake waomboleze kwa sababu mauti imepandia wapi? Madirishani. Hili sio tukio la kulia tu, ni kuomboleza. Kwa yako maombi ambayo unaenda mbele za Bwana kuomboleza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Aina ya 9 ya maombi ni maombi ya kusemezana na Mungu. Maombi ya kusemezana na Mungu. Isaya 1 mstari wa 18 anasema, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazifanya nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu sana, nitazifanya nyeupe kama sufu. Hapa kuna kusemezana na Mungu. Wewe unasema hiki katika toba, Mungu naye anakujibu hivi. Kusemezana. Si unajua maana ya kusemezana? Pande zote mbili zinazungumza lakini kwa zamu. Upande huu unaongea, alafu unamwachia upande mwingine anaongea. Ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza ya Good News Bible inasema, let us settle the matter. Yani, ebu tumaliziane hili jambo. Mungu anatafuta nafasi ya kumaliziana na wewe. Kusemezana. Yani, mkisha semezana, msiachane bila muafaka. Lazima mfikie muafaka. Shujaa msaada ainuliwe. Katika NKJV, New King James, kusemezana na Mungu inasomeka, let us reason together. Sasa ukisema let us reason together, manake kila upande uwasilishe mantiki ya ili jambo. Reasoning. Kila upande uwasilishe mantiki. Lakini mwisho wa siku mnamaliziana lile jambo kama Good News Bible inavyosema. Let us settle the matter. Tumaliziane. Tufikie muafaka. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na moja wapo ya mahali ambapo unaweza kusemezana na Mungu ni hapo katika Isaya 1:18. Kwenye toba. Toba ni maombi ya kusemezana na Mungu na lazima mfikie muafaka. Shujaa msaada inuliwe. Tunamshukuru Mungu kwamba ile toba ya taifa ya tarehe 18 Septemba iliyofanyika Mispa,
tulisemezana naye na tukafikia muafaka, akarehemu taifa, akalirudia taifa. Kwa katika kusemezana na Mungu kuna kufikia muafaka. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Aina ya kumi ya maombi ni maombi ya vita. Wewe maombi sio kila siku kwa Mungu samanye nisaidie. Ah, kuna maombi ya vita. Unaposoma Zaburi 144. Zaburi 144 mstari wa kwanza. Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Ha. Narudia Zaburi 144 mstari wa kwanza. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Ukienda Samuel wa pili sura 22 mstari wa 35. Samuel wa pili sura 22 mstari wa 35. Neno linasema, ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Shujaa msaaba inuli. Mungu tunamjua kwamba yeye ni Bwana wa vita. Na katika kuwa Bwana wa vita, anatufundisha vita, anatufundisha kupigana. Askari anayefundishwa kupigana, anayefundishwa namna ya kupigana vita, akishafundishwa hafundishwi ili aende aingie kwenye chandarua. Sasa wewe ni askari gani? Unafundishwa vita ili upigane. Yako maombi ya kupigana. Na ndio maana katika Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka 24 Biblia inasema, wewe ni rungu langu la vita, wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nita vunja vunja aliyepanda farasi, nita vunja vunja farasi mwenyewe, nita vunja vunja. Yani kila kitu ambacho Mungu anataka kukivunja vunja kipotele mbali, anakutumia wewe kwa sababu tayari amekufundisha vita, na wewe mwenyewe ni silaha zake za vita. Shujaa msaaba inuliwe. Yako maombi ya vita, ndio maana tunayakuta katika Waefeso 6. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Biblia inatuambia kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika uwezo wa Bwana na uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Zinatajwa pale silaha za Mungu. Chapeo ya wokovu, biria haki, kweli kiunoni, upanga wa roho, ngao ya imani, utayari miguuni. Anataja hivyo vyote. Silaha, anasema twaeni na vaeni, muweze kushindana siku ya uovu. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa giza, na falme na mamlaka na majeshi ya mapepo wabaya. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba kuna vita tunapaswa kupigana. Yako maombi ya vita, unaingia katika ulimwengu wa roho, unapigana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana yeye mwenyewe amehakikisha anatufundisha kupigana, kwa sababu kupigana kupo. Maombi ya vita yapo, ya kunyang'anyana vitu huko kwenye ulimwengu wa roho yapo. Tunajuaje? Efeso 1 mstari wa 3. Ukisoma Efeso 1 mstari wa 3, Biblia inakwambia kwamba Bwana Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Alafu unapoenda Efeso 6 sasa, huo mstari wa 10 mpaka wa 18, ndio unakuta huko kwenye ulimwengu wa roho, ndio kwenye majeshi ya pepo wabaya, ndio kwenye ufalme wa giza, ndio kwenye mapepo, ndio kwenye kila aina ya ghasia ya vita iko huko. Kumbe ulimwengu wa roho ni uwanja wa vita, na baraka ziko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maombi ya vita lazima uyafanye. Baraka yoyote ambayo amekubariki nayo Mungu inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Inaanzia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu baraka zetu zimewekwa kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho ndiko kwenye majisha na pepo wabaya huko huko. Uwezi ukazipata baraka zako kirahisi isipokuwa kwa maombi ya vita. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hata kama unasikiliza taa ya miguu na unafurahia,
ukawa hata hujampa Yesu maisha yako, haitakusaidia. Wewe ambaye unasikiliza taya miguu wakati huu na unajua kwamba hujampa Yesu maisha yako, hujaokoka, ebu fuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote. Ninazozijua na nisizozijua. Za maneno, za matendo, za mawazo, na za mienendo na tabia. Naomba unisamehe. Naomba kwa damu yako unisafishe. Uzisahau dhambi hizi. Uzitenge mbali nami. Kama ulivyotenga mashariki na magharibi. Uniokoe, e Yesu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Ninakataa kutumikishwa na shetani. Mimi ni mtoto wako tangu sasa. Mimi ni mtumishi wako tangu sasa. Bwana Yesu, naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi. Kwa damu yako futa jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi. Andika jina langu kwa damu yako katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ninakuomba Bwana Yesu, tangu sasa, kwa kuwa umeniokoa na kunifanya mtoto wako, Roho wako Mtakatifu aje juu yangu na akae ndani yangu kunielekeza na kunifundisha yote yanipasayo katika ufalme wako. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunitakasa kwa damu yako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa maana wakati huu malaika mbinguni wanashangilia sawasawa na neno lako, ya kwamba kuna furaha mbinguni. Malaika wanafanya shangwe mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Ninakushukuru maana umenitendea sawasawa na neno lako katika Mathayo 11:28, ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha na kuwapa raha nafsini mwenu. Nimetua mzigo ulionilemea wa dhambi, nawe Bwana Yesu unanipa raha tangu sasa nafsini mwangu. Ninakushukuru. Ninakutukuza. Nimeokoka.
Katika jina lako Yesu nimeamini haya. Amina. Mpendwa msikilizaji, wewe ambaye umefuatisha sala hii, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutunze katika wokovu ulioupokea wakati huu. Hili ni tukio maalum sana kuliko matukio yote yatakayokutokea maishani mwako. Tukio la kuachana na maisha ya dhambi na kujiunga na wana wa Mungu katika wokovu wa kumfuata Yesu Kristo. Ninakupongeza, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Maana shetani amenyang'anywa raia, na raia wale wameingia katika ufalme wa Mungu. Mmoja wapo ni wewe uliyefuatisha sala hii. Shujaa msalaba ainuliwe. Kipindi cha taa ya miguu kwa leo kinakuaga. Kwa neema ya Mungu tutaendelea na sehemu ya nne ya somo hili la aina za maombi. Wakati mwingine Mungu akitujalia, tutakuwa tukiendelea na somo hili la aina ya maombi katika sehemu yake ya nne. Tukikuaga kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni Godfrey Bakuza ambaye ni msimamizi wa kipindi, lakini pia amekuwa nyuma ya kamera.